Supu halai. Imagine if one nimebeba nimebaya kwanza na ni the latest. Unaona? Mm-hmm. Imagine hata mimi bebo wangu ati nibaya. Oh, for real? I know. Excuse wanaume wa mtu. Excuse wanaume. Wamekuwa venye tunatakaga. By the way, hata mimi nimeenda tunaenda vacation. Mnaenda vacation? Mnaenda wapi? Ah, sija choose bado, aliniambia ni choose. Si mimi aliniambia tuende, so like sijui tutaenda Maldives ama Dubai. I'm like, anda Dubai babe. Na utaenda wapi ndo tuende huko tukutane? Tuende Dubai basi, ndio. Tuende Dubai. Bana. Alafu, we join TikTok by the way. It's been long. Mm-hmm. Kule kuna nini? Bana. Babe. Wanna be one day, baby? Babe. Honey. See? Anakapoa. Babes. Unde bebo wako? Ndiyo, anakapoa. Kani unamjua? What the fuck? What the fuck? Unuko na chali yangu. Imagine, uma namana cheza, na venya meushinda akiniambia ta nintroduce kwa family. Usi dani kulika vake, family gani, sata mini liambiwa hivu. What the fuck? Acha nikuambie, acha nikuambie, tusukua jinka, fanyi hivi. Bada tuwekana by the way, sinio? Atuwezi pigana. Sini madem. Situkua wili, aneza tuweza mwana mwaza. No. Mie lindaganya ako humwe, nikuambia ako? Mie meniambia tisi, jitu nikuwa tumiki jioni. Basi, sasa jumia lindaganya ako humwe mkoli. Mwambia kujirini. Mwambia kamu. Akuje kunipick sasa ni mambia. Hey, mambia akuje akupick muende mapema. Report. Hai. Hai, mshinda kitu cheza. Kwa nini zipo sasa wote anatoa wako zina watu speed hivyo? Na kuna rumors ni kwa nimesikia sio yeye na yule bishi yake bila yeye kwa kuhusha. Hebu hebu hiyo jinga. Bidhi na natanga hapo zito. Mtu speed. Bibi sana kwa mko ni. Sana na iPhone. Imagine ndo nijibai. Anda siwa ya hii. Imagine ndo nijibai ya hii. Walai. Na guess what? Tuna rent ya last month. Imagine ndo nililipa. Kwani ito mili kwana nindangaya ni mulipia ati babe ni sijui pesa zimehang, sijui watu. Zimehang, sijui PayPal. Ayy man. Umwanoma mishina kitu sheza hivi. Na meza ya kwake. Suna keleka meza ka glass. Mhmm. Nimi ndo nijibai. Ata bed. Babe ni ndo nichambua bed na hiyo mattress babe. Pigiyo nyangao. Acha tulipigi wale. Ata ona. Si alikuwa mena kupiki. Pigiyo nyangao. Hello babe. Aha. Bebe si kujetu saa hii alafu tuende. Ata kuwa po jutu. Aya nsao. Wacha tulipigi. Besi anakam. Wacha ata nitoe makucha. Anakuja? Anakuja. Mie nasudu na mpiga na nini. Ayu siwa. Acha kwanza nitoe makucha. Hip stop. Tungoja. Anakuja. I swear. Akuwa pa juto. Acha ingi. Acha ingi. Hey babe. Hey, sema koko mwisi. Hey, ice cream yangu babe. Ice cream ilikuwa ni baya, but unajua nini yangu, account yangu ni mende imehang, kila kitu imehang, but by kesho, I think kila kitu takuwa sawa. Nitamubaya kesho. Lazima nitakubaya, lakini si babe kuna skandali imetokea hapo. Unaweza nisaidia na kadhaa ili aje, lakini kesho ndo zangu zikitoka hivi kesho. Dao. Tumekupata leo. Hata sasa hivi una nini? Ah, babe kuna kitu nilikuwa. Kuna sasa hivi una dao. Sasa hivi mbele kitu chini kitufanyia tu. Babe. Siani wewe unaona sio sana ni wajinga sana si ndio kazi yako ni kucheza madem kwenda na vima ujue wasema utaacha kucheza ni kweli rudi hapa unaenda unaenda wapi ni kweli leso kwa kuona umeona rudi hapa rudi hapa rudi unaenda wapi kwanza tukufungie wewe ufunge kamba kwa sisi tu akufungia tu ama tukufanyia ni tu akuflash umeshinda tu kitu umekosa last time mimi ndo niliparent na uje nikalipa hadi rent nikakubalia meza ukaendelea sio peleka kwa nini unataka kwa mwanaume muongo hivyo yani bikisho tukao tunaye ai kai